Hello guys, karibuni kwenye Shuku Tech, channel yako pendwa kwa ajili ya teknolojia. Tunadili na simu, kompyuta na subwoofer, hata TV pia, vifaa vingi vya kielektroniki huwa tunasolve hapa. Unaweza kusubscribe hapo ili kusudi kupata updates ambazo zinaweza kukufaa kwenye kazi yako ya kiufundi au ya kiteknolojia. Shuku Tech ni the best platform server kwa ajili ya Tanzania, lakini pia world, hata ulimwengu mzima unaweza kupata solution mbalimbali. Okay, leo tuende kwenye pointi. Nataka nieleze tu jinsi ambavyo subwoofer nyingi zinakuwa zinasumbua kwenye bass. The way ikiwa inapiga bass unakuta ina abusing. Yaani Twitter zinaweza kuimba vizuri lakini kwenye bass kukawa kuna scratch. Afu haipigi ile mdundo unaotakiwa ni i-support. Hapana, bali inakuwa ina scratch fulani hivi. Okay, so nataka nikuoneshe causes kadhaa kwenye vifaa vyako katika circuit ya subwoofer yako. Kwa mfano hii hapa, kwa na hiyo tatizo. Kuna hii IC hapa. Hii ndio ilikuwa shida. Unaona kwamba inalia tu, haifanyi chochote, yani kama vile ina fail. Wakati huo hizi IC ni nzima. Make sure kwanza umepima IC. Sawa. Unaweza kutengua mguu moja kama mimi hapa nilitengua mguu moja ili kusudi niweze kupima hizi IC. Maana ikiwa na mguu hapa iko connected zote zina respond the same. Yani zinapokea kitu kimoja. Kwa hiyo tenganisha ili kusudi ziwe zimeachana connection. Lakini pia unaweza kuzitoa hata zote ukapima kwa bora zaidi. Lakini ile kupimia humu kidogo inakuaga kama sio competent sana, huwezi ukaitambua vizuri. Lakini nilifanya hivi, nikapima kwanza hizi, nikagundua kwamba IC zangu ni nzima. Sawa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni IC. Sema kwa indicator ya nje, IC hizi zikifeli au zikiungua moja kwa moja Twitter haili. Sio kwamba itapiga kelele au nini, inakuwa haili moja kwa moja. Kwa mfano Twitter hazili au bezi haili, ujue ni IC zimekufa. Ukiona inakoroma, inaimba lakini inakoroma, ni capacitor. Capacitor zinaweza kuwa zimekufa. Sasa capacitor nyingi siku hizi sio kufa paka, sio paka ipasuke kama zamani. Zamani wanaangalia paka ipasuke. Hapana, capacitor inaweza kuta nzima tu lakini imekufa. Kwa hiyo cha muhimu ni unapima. Ukipima kwa kutumia multimeter yako kwenye continuity, una shock miguu ya capacitor. Yaani nikisema una shock maana yake unaigusanisha hasi na chanya hii miguu, then unapima hizo capacitor. Utapata ikisoma namba ikaridi afu ikatulia au hata ikaridi tu bila kutulia, basi IC capacitor inakuwa ni nzima. Lakini isiposoma chochote maana yake imekufa. Kwa utapima. Capacitor huwa zina tabia ya kufanya subwoofer ikorome. Lakini hii hapa IC nayo ina hiyo kazi. Kwa hii IC pia ikileta shida, basi subwoofer yako inaweza kukoroma. Hizo ni vitu tatu ambazo zinaweza kufanya subwoofer yako isilie kwenye bass, medium au kwenye kukoroma sehemu zote. Yes guys, nilikuwa tunataka niwaelezee hilo ili kusudi wakati mwingine unapoona matatizo kama hayo isikupe tab sana. Wewe unaenda tu on top kwenye vitu ambavyo nimekutajia hapo hivi na ukapata solution very easy. Thank you, see you at the top.